Inakuwaje watu wangu nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PS. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea wewe stories nyingi ambazo nahisi kwamba ni vizuri sana zikikufikia. Muda mwingine pia nakuletea simulizi ambazo ndani yake unaweza kujifunza mawili au matatu. Zingine zinakuwa ni za kusisimua, zingine zinakuwa za kuhuzunisha, zingine pia zinakuwa ni ambazo ni za kukuelimisha. Ila kwa leo nimefanikiwa kupatana na mwana ambaye amenialika kwake kwa ajili ya shughuli ya kutell story yake. Naomba ujitambulishe. Kwa majina kamili naitwa Director Samaritan 254. Yeah. The award winning director. Nitumie hilo jina. Fema Awards nilishinda kama nilituzwa kama nani? Kama nilikuwa first runners. Yeah. Pia Extreme Awards I was the video director of the year. Yeah. It is 2020 last year. Yeah. Pia nafanya shughuli ya filamu. Ya film and music videos. That's amazing. When you reached out, you told me that you have a story and you'd like to share. Now Kenya wenzetu, and yeah, this is your time. Awesome. Sijui nianze wapi kwanza. Thank you very much kwa kukuja kwangu. And ilikuwa ni long bana. Yeah, tumeipanga for long. Tumeipanga for long. Nakumbuka mara ya mwisho tumepatana imekuwa more than 3 years ago actually. And I appreciate at least umefika hapa. So tuongee. Nikupe story. Yeah, where does your story start, kwa sababu ningependa kujua hivyo. Okay, story yangu inaanzia kuna wakati fulani venye nilimaliza form 4. Yeah. Nilikuwa na challenges mingi sana because the venye nilimaliza form 4 tulikuwa na issues home, unakuta mama yako ana pesa, unahitaji ku survive. Unakuta madhi anakuambia utafuta vibarua hadi ukumaliza shule form 4 kwanza. Ilikuwa stress sana sababu most of the time nikifanya exam nilikuwa nafanyia kwa mabeshto wangu, leo nalala kwa mwingine, kesho kutoka mwingine, hivyo hivyo. So nilifanikiwa kwenda kwa ndugu zangu wengine walikuwa wanaitwa that, tulikuwa na group ilikuwa inaitwa the clan. Ministries. Yeah. Clan Ministries ilikuwa group ya watu watano, vijana watano tuko tunaimbanga pamoja. Tuko tunaimba nyimbo za gospel sana. Yeah. So tuko tumejuana nao nikiwa form 2, tukaenda hivyo tukigrow hadi tukakuwa sasa ni mabest wa more than friends. So tukakuta venye nilimaliza form 4, tukadecide badala ya kila mtu aishi nyumba yake, we can now live together as brothers. So mimi nilihapa home na blanket flani, na ikumbuka ngadi walio iko kwenye hichi chumba. Wageni wakuja hapa mimi wapatie agree. Blanketi flani ya green. So nikabeba mama ka nikaiba sufuria moja ya mama. Nikakuja nikaenda Nairobi place kunaitwa, hata si Nairobi. Senza Kikuyu mali kunaitwa Zambezi. Zambezi nikaingia pale, nikapiga hustle. Tukakuta wale vijana walikuwa muziki kwa inalipa ile wakati 2009. We're talking about 2009. So muziki kwa inalipa vizuri juu tuko tunazitegemea zile vitu za kwenda mashule, kuuza manini, tuko na kina ringtone, unauza ma CDs, unauza ma t-shirt. Lakini sisi hatuko na uwezo sababu una pesa enough za kutengeneza zile merchandise za kuuza. So sisi tuko tunategemea sana CDs. So mimi nikaajiriwa kwa kampuni fulani ya sufuria. Director hata ukizumu huku nilikuwa nachomeka nikitengeneza masufuria. Huku hivi nilichomeka sana ile acid, dip masufuria kwenye nini fulani, liquid fulani. So ile harakati tukishi na wale vijana, nataka kukati story kwa very short. Sikuwe refu sana, na summarize. Kuna auntie fulani yangu, sister ya mamangu, akanipigia simu. Akaniambia kuna job ambayo amepigiwa na rafiki yake. Na ameambiwa anahitaji mtu ambaye anaweza afanye kazi pale. So mimi nikafurahi sana. In fact wale vijana tukuu naishi nao niliacha nimewagawia, mwingine nampatia slippers, mwingine suruali yangu ya kulala, mwingine nampatia. Sababu najua sasa na maisha yako yanabadilika sasa. Maisha yangu yanabadilika. So nikaacha nimegawa vitu na nikatumwa address. Nilikuwa natumia simu fulani ilikuwa inaitwa Bad. Phone fulani kalikuwa kanafunguka, kasimu kalikuwa kanaitwa Kabad. So nikatumwa message, nikaambiwa, nikapewa directions zote. Ile namba ambayo imenitumia anti yangu ndio alikuwa amewaconnect. Anti yangu pia hana habari ile ni kazi ni gani. Ni kazi yeye, na mimi niko very excited. Yeah. Remember sasa hivi nimemaliza form 4. It's
nimeingia kwanza kukaa peke yangu na kukaa na ni kama najilisha because wale vijana watano hawezi kulijilisha na wakulisha. Yeah. So hapa unapata hana every man for himself. Ndio. Tukoishi nyumba ya 1500 na ilikuwa stress sana kupata. Hiyo wakati ndio tulikuwa na Lawrence Tuku. I remember the first song that was played on TV, song yangu ni kwa nimeimba na Pitson. Pitson kama anaota nakumbuka song tulimba na yeye inaitwa Baraka Zangu. Na tulimba na Pitson na group yake inaitwa Trinity Brothers. Yeah. So song ilikuwa inachezwa kama sisi tumelala kwenye mattress tunalala nja nakumbuka. So wakati mimi nilitumiwa message nikaingia town. Kufika town niliona gari fulani ilikuwa Prado. Sasa nimetoka huko sijui Nairobi vizuri mimi kitu kwanza nilitoka Ushago nikakuja Zambezi. So it's almost like it's my that time kuingia Nairobi. Yeah. Hapo hivyo Konja Nation House old Nation House old Nation. Yeah. Nikaona gari nikaambia hii gari iko hivi ya black nini vioo ziko tinted. Kuna Prado niko shule mimi kuna Prado kwanza kitu ya kwanza excitement sababu naona hii job yenyewe inaitwa ni job gani hii ni job lazima hii kazi kuwe ni kazi moja ya nguvu sana. Yeah, job, because hata sikuambia salary ni how much. So mimi nikaingia kwenye gari, nikakuta mwana dada fulani na chali. Were very young people. Lakini wana ile asili ya ki wanaitangwa nini? Hawa Wahindi. Kihindi. So hadi venye wanaongea, wanaongea Kiswahili broken. So hadi venye wanaongelesha kijana, mimi nini sielewi chenye as in sipati Kiswahili chao vizuri. So akaniambia tuliambiwa tukuchukue na kuna kazi ambayo tunataka kwenda upatiwe. So gari kaanza nini kivyo ziko tinted nikaingia nimebebanisha kabaka dogo nini already nishagawa vitu zangu kwenye wale vijana. So kufika Nairobi gari kwanza kutoka nikauliza tunaenda wapi akaniambia usijali kwenye tunaenda just know that you will be very safe na ile kazi yenye unapatiwa it's a well paying job. So mimi nikasema ni sawa tukaenda tulienda sana because gari ilienda for almost I don't know whether it's 6 hours juu gari inaenda tunapita Limuru tunapanda tunaenda nauliza tunaenda wapi wale wakaniambia ile kazi ambayo umepata Eldoret from Nairobi to Eldoret. Mimi wanaenda wananipeleka kwa hoteli tunakula tukashukia Narok tukakula tukaenda place nyingine tulikuwa na stops ngapi 3 lakini mimi kuangalia watu ni watu wazuri sana. So I'm not like una woga wote ya. Mimi nishaomoka bana. So tulifika Eldoret it was around kitu 5:30. Yeah. 5:30 kitu 4:30 5:30. Kuingia kwenye entrance, mimi kitu ya kwanza, naona watu wamesimama nje kwenye tu vikundi. Naona hivi, yeah. Watu wamesimama, wengine wanapark, wengine wanatoka. So, akili yangu inagonga, hii pengine ni nyumba ya mse, ama pengine kazi inaletwa place ya kazi, as in mahali penye watu wengi hufanya makazi, maybe ni kampuni. Yeah. So akili yangu hata hii, sina chochote, lakini nafikiria tu mimi naletwa place successful. Kuingia nikaambiwa before ni kuintroduce kwa boss nataka uende kwa reception ukae chini tuongee kuhusu malipo yako. Wakanipeleka kwa reception nikakutana na Muhindi bado sasa ule ni mzee ambaye amekoma kama baba yao hivi kuniliko ni mzee kama baba yao yani kwa hiyo baba yao yako na kitambi anavaa miwani na venye ananiangalia na macho ni kama ananiangalia hivi ni kama kwa chini hivi ameinamisha miwani. Oh yeah. Akaniuliza, kijana wewe niliambiwa jina langu kamili ni Steven. Akaniuliza wewe ndio Steven eh? Niliambiwa wewe ni kijana ambaye ni hardworking sana na tuna kazi ambayo tunahitaji kukupatia na tungetaka tujue umefanya kazi wapi. Mimi nikamwambia mimi sijafanya kazi. Kitu kwanza mimi nimekuwa mwanamuziki. Mimi nimekuja hapa this is my first job. Na mimi chenye najua niko very excited. Mimi kazi mimi ndapiga. Mimi kazi nayo mimi ndafanya kabisa. You know sikuwa na wasiwasi. Mimi sikuwa na wasiwasi. Ile kazi yote mnanipatia mimi nitafanya. So I'm very excited and innocent. I don't know anything to do with. Nini. So nafanya hivyo ndio nijitetee niweze kupata nini? Kazi. Wakaniambia sasa venye utafanya tutakuwa tunakulipa kulingana na services zako venye ziko. Na
ukihudumia, ukihudumu siku ya kwanza, kazi yenye umefanya tutakulipa kulingana na ile kazi yenye ambayo umefanya kwa mtu mmoja. Mimi nikajiuliza, kwa mtu mmoja mnamaanisha nini kwa mtu mmoja? Akaniambia tutakupeleka tukuonyeshe kile ambacho tunamaanisha. Okay. Akaniambia, akanipatiana kwa huyo huyo nini receptionist wao. Akaniambia mpeleke kwa kwenye kile chumba, umuonyeshe ile kazi ambayo tunafanya. Alafu from there tutaongea kuhusu malipo yake kwa kila mtu ambaye anahudumia. Mimi nikasema maybe maybe naambiwa kwa kila mtu nikumaanisha. Okay, nikakuwa niko na question marks, kwa kila mtu nikumaanisha nini? Kuna kitu namfanyia. Kuna kitu namfanyia. So nikaanza kujiuliza, nikaanza kugonga kwa kila mtu ni nini hiyo inamaanisha. So nikasema let me not think deep. Maybe ni kitu. Kitu bado hata sina clue. Tukaingia kwa the first room. Ameniongoza. Kuingia kwa the first room, kando yake nikaona watu ambao wamevaa magloves, wamevaa kabuti za white, na kuna mzee fulani amejishika hivi analia. Mimi nikajiuliza, ule anaweza kuwa analia nini? Kumbe ule kuna kitu fulani kilikuwa kinafanyika. Before niweleze kile kilikuwa kinafanyika, nikafuata ule madam. Kwa hivyo bado hujajua. Sijajua ni nini, lakini nimeona mtu analia, so kuna kitu alikuwa anahudumiwa, kuna kitu alikuwa anaangalia. So nikapelekwa the first room, nikaona nini, nikaona jeneza zimepangwa. Zimepangwa sasa juu chini. Nikajiuliza, jeneza zimepangwa kwa nini? Akaniambia, hizi ni jeneza tumepanga, lakini kazi yako si ya jeneza. Kuna kazi ambayo nataka kuonyesha kule ndani, nifuate. Mimi nikafuata ule madam. Akona confidence sana, yeye ni kama amezoea hizi kazi. Kuingia hivi nikapata shelves. Akafungua shelf ya kwanza. Kufungua naona mtu ambaye ameekelewa towel hapa na amelala kama ameangalia juu. Mimi kwanza nikashtuka, nikashindwa, nikamuuliza, akili yangu bado I'm very as in bado iko very fresh. Sijagonga ni kwenye niko. Nikamuuliza, sasa mimi nafaa kuwa nikifanya nini kwenye hawa? Akaniambia kazi yako itakuwa very simple. Hao watu utakuwa unawapanguza. Unapanguza mwili ikiwa very fresh. Ikitoka wapi? Ikitoka kwenye kama ni accident, amekuja kama amegongwa. Kuna zile chemicals ambazo unafaa unapanguza, after amefanywa nini? Amefanywa postmortem. Ama akileto tu kiambo unafaa kupanguza mtu fulani, utavalisha gloves, unafanya nini? Unamuosha. Unapanguza, unamuosha nini? Niko yesho mwili ya kwanza, watoto, watu wazima, nini nini. Mimi kitu ya kwanza nikasikia kizunguzungu. Nikamwambia, mimi I'm not comfortable what you're doing. Chenye unanionyesha, siko comfortable. Akaniambia, hii kazi haitaki unaifanya, tumekuintroduce ndio uweze kujua vile kazi inafanyika, ndio ujue chenye una deal nacho. What we will be doing, we will be paying you 500 per everybody ambayo unapanguza. Wow. Na wewe ni mtu ambaye umetoka maisha. Mimi nimetoka ya uchochole. Hiyo 500 atakuipata. So mimi naona ni pesa. First of all I need money. So nikajiuliza, what am I supposed to be doing here? Nikamwambia turudi nyumbani ndio nikuwe, nikamwambia niko njaa. Kutoka tu nje hivi kutoka, akaniambia sawa basi enda nyumbani, tutakupeleka nyumbani kwenye restaurant utulie. Lakini so they own the restaurant. Kutoka tu nje kwenye mlango nikaanza kupuke. Sababu already nimefeel niko wale watu ambao nimeona ni kama horror. Ushaona horror movie? Sasa mimi nimeona ni kama horror movie. Live. Live. Mimi nimeona watoto wa nini nini. Akaniambia kuna kitu ambacho nakupatia ndio uache kuwa na ile feeling. Mimi kusema tu kweli, the first time nilivuta bangi. That was the first time. Na venye nilivuta bangi, means I'm not advocating for marijuana. Nilivuta bangi nika feel. Sijui bangi imekuwa nini. Nilivuta nika feel zile vitu zote zimekuwa. Ushaona tape imekuwa imekuwa ni kama rewind, umerewindiwa film. Ikakuwa churu. Una feel ni kama uja experience. Hakuna kitu ambayo nimeona. Nikaanza kuona kila kitu kuko normal. Nikaekewa food, kukula na kula. Venye waliniekea food, nakumbuka waliniekea nga ugali, greens, nini ya kuku wa nyama. Nilikula ni kama mtu wa jazz, as in ni kama mtu wa kulangi ugali. Tunasemanga waluyo ukula, mimi nilikula. Unakula ni kama mtu hajawahi kuona ugali. Nakula ni hii mkono ikipita kwa mdomo ingine, iko as in iko na appetite excess. Okay. Jua kile yangu kitu ya kwanza haiko sober. Naona. So,
Mimi kile kitu ambacho aliniambia, mimi nikamwambia ni sawa, mimi nitafanya kazi. Ni kila kitu ananiambia nakubali tu, nakubali naambia ni sawa. Hii situation yako kuvutishwa bangi. How did it happen? Okay, it happened niliwaambia na mwana sikia kupuke. Nikamwambia what I'm feeling, nikamwambia nilete dawa, kaniambia badala ya dawa kuna kitu ambacho utakupatia uvute, alafu utafeel uko relieved. Itakuondolea Kukataa at first. Si kukataa, because naona hao watu ni wazuri. Kulingana venye wanani treat. Unajua mtu ambaye anataka kufanya kitu kibaya ama mtu ambaye anataka umsaidie huku treat vizuri. Ndio ingia kwa hiyo situation. So, the following day, si kuenda job. Nilikuwa na feel ni kama nimebeba mzigo mzito sana kwenye kichwa changu. Na waku nisumbua. Wakaniambia we are going to pay you for today. 500. Na ni kweli nilipatiwa 500. Kama mtu ambaye ameosha mtu ambaye ameshinda kazi. Mimi nikapatiwa 500. Nikaweka kwenye simu yangu ile bado ile kale kabadi kangu. Nikatumia mamangu. Mamangu akaniambia Mungu kubariki. Mamangu appreciate. The best thing about my mom, she appreciates. She appreciates so much. So venye nilimtumia akanibariki, nikaona kama napata 500 asijafanya kazi. What about nikiingia kwenye hiyo? Kwenye hii nini? Nikapatiwa contract. Sasa that's the that day nikaletwa contract. Contract refu. Si kushughulika kusoma. Mimi nikachukua nikasoma nikasign nini. Na immediately nikaanza kazi. Kazi ya kwanza nakumbuka wakati nilipatiwa ile kazi ilikuwa nililetewa tulikuwa tunafanya na job na jamaa alikuwa aitwa Otis. Stay Saule jamaa. Juu nilimkuta huko akifanya kazi. Na yeye alikuwa anakaa kama akilipunguani kiplani. So ni kwa sababu ya hiyo situation vitu zime si kwa ijua. Lakini ndakuelezea story za Otis vile chini alikuwa anakifanya. Kuletewa contract nikasign nikamaliza nikaanza job. Kazi ya kwanza kuletewa niletewa mwanamke ambaye ameko akona nini ako sijui mikono zake zime sijui ni accident na kaje. Sikuelewa mikono zake zilikuwa ziko hivi. So lazima tuzirudishe tupanguze akae kwa vizuri ndio watu wake wakimkujia wanakuja kwa nini akiwa sawa. Kwa hiyo I just want to know because I kind of feel like kuna kitu sielewi. Hii kampuni ambayo inafanya hiki kitu ni hospitali, ni nyumba ya mtu ama ni nini exactly? Nilieleweshwa ya kwamba niliambiwa ya kwamba it's a mortuary. Oh, it's a mortuary. It's a private mortuary. Iko owned na Muhindi. Nakupata. Umenipata. So job ya kwanza mimi sijui vile vitu zinafanyika. Mtu kwa ule mwana dada ambaye amevunjika ni mama ambaye ako 20 something years. Ako 20 something 30 years. Jua nakaa tu uso wake uko sawa lakini mikono inaonekana amegongwa, kuna kitu ambacho accident mbaya ambayo ilifanyikia. Mimi nikaambia ule mtu ambaye atakuonyesha kazi ni nani? Otis. Otis akaenda huko akapanguza nini. Otis akaniambia mimi nikiwa mochari. Nikiwa ni mfanya job, siwezi shikwa na nyege. Mimi siwezi shikwa na nyege, hao ni watu. Na wezi ni nyima mimi. What? Wezi ni, huu ni mtu ambayo ukifanya kile ambacho unakifanya, hata amka. What do you need? You just need to come. Meshako inaendelea. Hiyo ni advice kutoka kwa nani? Bwana Otis. Otis. Nikamuliza ya mambo unafanya ngazi. Kanambia wacha nikuonyeshe. Kijana akachukua mpira. Akava. Well known as condom. Mbele yako tu. Akava. Sasa tuko shift usiku. Yeah. Saa ngapi? Saa 6 usiku. Ikilo saa 6 saa 8 hivi. Akavalia. Akafanya kitendo akaniambia mimi niko fresh. Kaingia huko na bangi yake akavuta. Akaniambia kijana jisort. These are fresh body jaka. Nikamuuliza mtu anza wapi? Maget. But that day me I was very confused juna shindwa ni mazingombo naona. Sababu kitu ya kwanza zile memories sasa ishakuwa ni kama mazoea vitu ambazo unaziona. Sinapata do natumwa napatiwa 500 sasa zingine naosha miwili yes hizi nishapanguza mwili wa kwanza. Kitu ya kwanza nishaonyeshwa venye mwili unafanywa napanguza nini lakini kile kitendo ambacho kilinishtua mimi ni kuona kile ambacho Otisa anafanya. Mimi nikashindwa mara ya kwanza. Mara ya pili kukaletwa demu ambaye alikuwa Muhindi, msichana mrembo. Ndugu.
Samaritan. Yes, sir. Mimi nikaona hii chance nikipoteza Mungu tusame. Nikipoteza itakuwa kitu kingine na mama sana. Mm-hmm. Kitu ya kwanza mimi ni binadamu niko na nyege. Nafanya nini? Mimi nikaambia tis hii nayo inapiga. Na sasa imepigwa imegongwa na gari. Ule hata alikufa na ugonjwa ambao julikani hajagongwa mahali ana dent. Mm. Sasa julikani amekufa nini? Ni mchana ambaye amelala aka akapumzika. Hmm. Kumuangalia damu ambayo inaweza panguza sioni. Hakuna kitu. Ule mwili hata nikupanguza tu na maji kidogo. Alafu sasa kuharibu kwenye mochari. Mhm. Hiyo chemical ambayo unapatia yango upanguze. Unajua unapanguza nga mwili wote. Hmm. So kila sehemu yule mwanadada unanguza. Hmm. So unaona. Uh-huh. Unajionea. Wewe unajua unaona ni kama ni movie. Nakwambia story ambayo iko. Naisikiza. So mimi nikaambia jamaa mimi nipatie mipira. Ali mimi nilipiga. Lakini kuna kitu ambacho kilinisumbua sana. Ngoja kwanza. After nimemaliza kile kitendo. Uh-huh. Nilifeel nina kizunguzungu. Ah. Nikafeel ni kama whatever I'm doing kuna kitu ambacho inaniongelesha. You don't nasikia voice flani. You don't belong to dead people. You don't belong nasikia tu sauti flani. Mm. Ali nikaambia Otis mimi venye na feel siko sawa. So it's like your conscience was you were too guilty. I was too guilty of what I've done. Your conscience was like kukuambia ungefaa kufanya kitu kama hiyo. I'll give you an example Adi. Mm. Unaona mtu ambaye ukikuwa watu ambao rape. Mm. Mtu ama ukifanya maybe mtu ambaye akifanya mapenzi na mwanadada kwa kumrape. Mm. Akishikwa na guilt huo nanga ni dhambi ambayo ameifanya. Mm. So mimi nilifeel ni kama I've raped. Mm. Anini, a lady was alive. Sasa nilifeel ni kama nimerape mtoto mdogo. Because that is not who you are. That's not me. Yeah. Kitu ya kwanza I'm not me. Yeah. Nime navuta make. Hata kitu yenye tunavutishwa it's more than bangi juu kuna kitu imewekwa. Juu unavuta ile kitu unasikia akili yako inakimbia kama gari. Mm. Unasikia akili yako inakuona kama kuna mota fulani iko kwenye kichwa chako ina. Juu bangi ya kawaida huko kuna watu wengi sana ambao I'm not advocating for watu wavute bangi but ambao watu ambao lakini ya kawaida unaijua watu ambao wanavuta bangi si tunajua watu ambao wanavuta bangi ya kawaida sidhani inaweza kufanya au watu wote wenye kwenye barabara wamekuwa wanafanya vitendo vibaya sana ya true sababu yenye ndipo na hiyo yenye nilivutishwa haikuwa hivyo labda imewekwa kitu kingine ndani kitu ambacho imewekwa ndani. Mhm. Mimi Otis nikamwambia mimi si feel fit mimi niko nini na naomba tu niende nyumbani nikapumzika kanaambia niaje chukua kitu piga mimi kupiga zile stress zote zikaondoka tuendelee na ah ukapiga kitu kingine tuendelee na maisha sasa ikakuwa ni kama you're using the drug to relieve my stress zile vitu ambazo nazifanya na kupata na mimi pesa zikaanza kuingia unakuta per month I'm making even 120,000 umeosha mili yote nimeosha bili bana nimefanya kazi ndugu zako kule ushawa sawa ai mimi watumia do oh hiyo time jamaa wangu nakumbuka kuna jamaa fulani anaitwa Kagora nakumbuka historia nzuri. Mm-hmm. Sana after nimemaliza nilikaa huko kwa muda wa miezi 3. Mm. Mimi siku moja nilikuwa nimekaa kwenye chumba changu kile ambacho nilikuwa I just want to know kabla hiyo time. Mm-hmm. Kwenye hiyo miezi mitatu. Mm-hmm. Ishawe kutokea tena kile kitendo cha kulala na bro ilikuwa ni kama routine. Nikisikia tu kuna venye mwili wangu unaitisha. Navaa mpira naenda nafanya kitendo. Mpaka watoto wadogo bro. Mtoto mdogo ameletwa pale. Unaangalia yule mtoto unaona wow. Mtoto ni mrembo sana lakini jua kile kitu ambacho umekitumia unaona hapana this is what I'll do as in a, there is something that you're using that is driving you towards that direction unanipata. Mm. Unavuta kitu inakupeleka kwa that direction. Mm.
ukifeel guilty unavuta tena. Nikifeel kuna kitu ambacho mimi nakumbuka Mwenyezi Mungu alikuwa anaongelesha, because mimi I was born a minister. Kitu ya kwanza, because zile souls ambazo nimepraya huko nje wakaokoka ni watu wengi. Nikimalizia hii story juu hapo ndio tunaelekea. Siku moja nilikuwa nimekaa hivi kwenye kile chumba changu cha malazi, ile restaurant ambayo nimekombolewa, nyumba ya kifahari sana sana. Nilisikia sina ile kitu ambayo mimi vuta, kitu ya kwanza. Alafu zile vitu nikaanza ku feel guilty sana. Everybody guilty per body, kila body. Sasa nasikia vitu zinaniongelesha kwenye, nasikia mavitu kwenye, ni kama kuna sikia ni kama kuna viumbo ambavyo, maumbo ambazo zinaboeka kwenye kichwa chako, mapaka ma vitu mingi zinaboeka kwenye, yani milio ya wanyama wote. Sauti za watu ambao wamekufa wanalia kwenye kichwa changu. Niliruka kwa fence nikatoka nje. Ukatoroka. Nikabeba kabag kale kale ulikoingia nako tu. Nikaenda. Sasa sijui kwenye naenda. Lakini nzuri hata niko na simu. Nikiwalk kulikuwa around kitu, around kitu, kulikuwa kunaelekea, ilikuwa kitu saa 9 usiku. Ilikuwa saa 9. Kutoka nikatokea kwa main road. Natembea, maumbo zinaboeka kwenye nini juu venye nakimbia. Already kuna kitu ambayo inani drive kwa ile direction ambayo naenda. So mimi nakimbia. Nikatokea kwa main road. Nilitembea sana kwa kilomita mingi sana. Nikatokea kwenye main road. Juu hiyo mochari iko mahali ambacho ambapo imejificha sana. Iko place very si place, private place. Na watu ambao wanapelekwa pale ni watu ambao wako na pesa. Oh. Sana, ile ni private mortuary. Na iko mahali ambapo ni kwa kakichaka hivi ni za kidosi. Najua wale watu ambao walikuwa wanaletwa pale. Sidhani hata niliona mtu ambaye, watu wa ngozi nyeusi walikuwa wachache sana. Walikuwa Wahindi, Waarabu, watu ambao Wahindi, watu wengi walikuwa Wahindi. Otis ukamwacha kule. Otis nilimwacha kule, nikatoka. So kufika kwa barabara na ni watu mikono aje? Nisaidieni. Unaona? Unaona zile vitu ambazo unazionanga kwenye movie, help me. Sasa yangu ilikuwa real. Nisaidie, sababu kitu ya kwanza, watu understand what where I'm running. So gari nyingi tu zinapita ni saa 1, ni kitu saa 11. Saa 11 asubuhi. Asubuhi. Nimetembea kilomita mingi sana. Nimeenda, alafu natembea nikiangalia nyuma. Nafikiri unafuata. Sababu ile movie ni kama iko na siri mingi. Kuna vitu ambazo wanafanya. Sababu si vitu zile vitu ambazo, kuna vitu siwezi taka ku disclose. Kuna vitu ambazo pia zilikuwa zinafanyika pale. Kuna ni kama nini ya kishetani. Cultic. Ni cultic kiplani. Jua ile michongo ilikuwa kwenye ile nini, ilikuwa kulikuwa na vitu vingi sana. Naona. So kuna nikasimamisha Nissan. Ilikuwa ina nikamwambia kusimamisha, sijui inaenda wapi. Kusimamisha wakaniambia town, wakanilipisha, walisema town 60 bob. Nikaingia. Nikaekwa town. Auzuri nimeekwa town kuangalia. So umekuwa Eldoret. Nimeekwa sasa sijui ni Eldoret. So mimi nasikia town. So mimi sikusikia town, nasema town lazima ikuwe ni mahali ambapo ni town. Kuwekwa Eldoret. Kuangalia naona hii ni Eldoret town. Nikapigia mandugu zangu nikamwambia niaje, mimi nakuja nyumbani. Na venye nakuja nyumbani, kwenye mkoba wangu niko na only 40,000. Kitu ya kwanza mimi hutumia mamangu pesa. Kule naangalia ma brothers wangu, vitu kama hizo. So mimi nafanyanga pesa yangu na pia nikifanyanga vitu ambazo nasaidia. Juu every time nimetumia mamangu hadi wa leo, leo niambia Mungu akubariki. That's the word that has been keeping me. Hizo vitu ambazo nilifanya haimaanishi unavifanya saizi. Yeah. Kila mtu akona past yake. I'm not ashamed to give people my testimony. Kabisa. Because it's a testimony that I know it has changed people and it will still change people. Okay, awesome. Yeah, tumekuwa tukipiga story na Samaritan. Maneno yako mwisho kwa mtazamaji, na pengine mtazamaji, kama mnataka part 2 of this amazing story, we may cut short tu kwa ajili ya sababu ambazo siwezi kupikika, lakini kama mnataka part 2 of these amazing stories kutoka kwa Samaritan, comment pale chini and if you part 2, tukipata comment angalau 50, mimi nitatia bidii kuhakikisha kwamba tunarudi na kupiga story na Samaritan. Maneno yako mwisho. Miss Daniel, I'm going to imagine as a kiongeza. Nimesema maneno mengi. And what I can tell people is that don't judge me. Okay. Ukiniona, mimi ni director. Nimework na kitu kile, watu kama kina Guardian Angel. Nimework na watu kama Boje. Nimework na watu kama Ekodida. Nimework na wasanii wengi sana. So
don't judge me. Ukiniona pale nikidirect kutana mimi kwa barabara, don't judge me. That is me then. Lakini yeah. Saizi I'm a changed person, mimi nimeokoka na muogopa Mungu na nafanya vitu ambazo zina change society. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA behind the camera, wametulia Andy Mkabwa, balozi na director Henry. Anyways, siku zote nakujuza kwamba ukitaka kufanikiwa, usipende kusifiwa.